Hapa niambie watu, nauza uzima wa milele 1,000,000, watu wangetoa. Lakini ukiambia mtu nakupa bure, yeye hataki za bure. Na Yesu Kristo alitupatia akasema, kama utaongeza hata tone moja ya kazi, tone moja ya kitu, basi huo sio uzima wa Yesu. Yesu Kristo ametupatia bure. Na hii leo ningependa kukuelezea Yesu anaokoa kina nani. Unajua kuna watu wanasema Yesu alikuja kuokoa Wakristo, au Yesu alikuja kuokoa watu wa namna fulani. Yesu alikuja kuokoa kila mwanadamu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtuma mwanae wa kipekee aje kuokoa, ili yeyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Yeyote atakayemwamini, haidhuru wewe ni mtu wa aina gani, haidhuru wewe ni mfisadi, wewe ni kahaba, wewe ni mlagai, wewe ni muuaji, wewe ni mwizi, wewe ni mtu wa aina gani, Yesu alikuja kwa sababu ya wale waliopotea. Kwa hivyo qualification ya kwanza ni kukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi. Hiyo ndiyo qualification ya kwanza ya kukombolewa. Kama unafikiri hauna dhambi, wewe bado hawezi ukakombolewa. Lazima ukubali dhambi yako, lazima ukubali shida yako, ndivyo uweze kupata usaidizi. Na kila mtu ametenda dhambi, ndugu yangu, sote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23 inatuambia, na kama tumetenda dhambi, kama ushawaidanganya, we ni mwenye dhambi, ushawaiiba, we ni mwenye dhambi, ushaifanya usherati, we mwenye dhambi, ushawahi kuwa na mafikra mabaya, we ni mwenye dhambi. Sasa ni nani anaweza sema mimi sijatenda dhambi? Ni nani anaweza sema mimi ni mtukufu? Hakuna. Na maandiko yanatuambia kwamba kitabu cha Warumi 6:23 inatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kama umeshaitenda dhambi, lazima utakufa, uangamie. Na mauti haya sio ya muda, bali mauti haya ni ya jehanamu milele na milele. Lazima utafilia dhambi zako. Lakini Mungu amesema ya kwamba lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuko na karama, ndugu yangu, na hii karama ni zawadi ambayo Mungu ametupa, zawadi ya bure, hatukufanyia kazi. Yaani alitupa kitu kinaitwa habari njema, injili, kitu ambacho hatukufaa kupewa. Na hiyo injili ni kujua Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema, ndugu yangu. Yaani wewe ulifaa kufa kwa sababu ulifanya maovu, lakini mwingine akakufa kwa sababu yako, ili wewe upate ukombozi, ili wewe uweze kukombolewa, uwe kiumbe kipya, uwe mtu tofauti. Na ndugu yangu, haidhuru wewe ni mtu wa aina gani. Najua kuna wengine shetani anakuambia uwezi ukakombolewa kwa sababu wewe uko na shida kubwa. Labda ulienda kwa mganga akakuweka irizi, akakubebesha vitu, saa hizi uwezi ukalala. Ukifunga jicho waona manyoka, ukilala ukifunga hii hauelewi. Ndugu yangu, dada yangu, nasema Mungu alisema, njoni kwangu wote mlio na mizigo mizito, njoni kwangu nyote ambao mmebeba vitu hamzielewi mtazitoa vipi. Mungu alisema hata kama ni uchawi, hata kama ni wizi, hata kama ni pombe imekulemea, Mungu atakupatia uzima wa milele, atakutolea mizigo yako yote mizito. Kumbuka, Mungu anageuza. Hata sisi unatuona hapa tunaongea, sisi tulikuwa wazuri, kila siku tulikuwa walevi kawaida, twaokota kwa mitaro, twavuta mabomu kila siku, maunga kila siku. Mungu akatukomboa na akatupa maisha mapya, na ndivyo tuweza simama huku tukaambia watu, kama alitukomboa kwa kweli, pia anaweza kukukomboa. Anaweza kukukomboa, ndugu yangu, usije ukaogopa ukafikiri Mungu anaokoa watu fulani fulani.
alikuja kwa sababu ya Wakristo, kwa sababu ya Wahindi, ya Waarabu, Waislamu, alikuja kukomboa kila mtu. Yesu hakuja kusema ni watu fulani, bali alikuja yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Yesu hakuleta dini, alikuja kuleta ufalme wake, na yoyote atakayemwamini ataweza kupokea, ataweza kupokea. Alisema yoyote atakayekuja kwangu sitamtupa kando. So lazima ukubali dhambi yako, ukubali mimi ni mwenye dhambi. Yesu, nimekubali mimi ni mwenye dhambi. Na jambo la pili, lazima usikie habari njema, lazima usikie. Kwa sababu utakombolewa vipi kama hujasikia? Lazima usikie Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Ukishasikia ndugu yangu, sio kusikia tu, bali ni usikie na uelewe. Lazima uelewe ni kwa nini ni Yesu peke yake alikuwa na nguvu za kutukomboa. Kwa nini Musa hangeweza kutukomboa? Kwa nini Elia hangeweza kutukomboa? Kwa nini Danieli angeweza kutukomboa? Kwa nini si Petro, si nani? Kwa nini si mimi? Kwa nini si rafiki yangu? Ni kwa sababu moja, kuna kitu spesheli kilikuwa na Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu alitoka kwa Mungu, na kwa Mungu hakuna dhambi. Na kama Yesu Kristo alitoka kwa Mungu, mwana wa Mungu, akafanywa kuwa mwili, akaishi na sisi hapa kama mwanadamu, inamaanisha Mungu alikaa hapa miaka 33 bila kutenda dhambi. Akaishi maisha yake yote, hakuna mtu alikosea, hakuna mtu alipiga, hakuna mtu alitukana. Yesu aliishi hapa kama mwanadamu miaka 33, na baada ya hapo akakufa. Si eti kwa alikufa kwa sababu ya dhambi zake, bali alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, ili kama yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. So tunajua ni Yesu peke yake alikuwa na nguvu za kutukomboa. Ni yeye peke yake alikuwa hajatenda dhambi. Ni yeye peke yake kwa nguvu za Mungu alikuwa anaweza kutukomboa. Hatuko ngekombolewa na mtu ambaye ako na dhambi. Na ndio Yesu peke yake akapanda kwa ule msalaba, akakufa kwa niaba yako wewe. Ni wewe ulifaa kuwa kwa msalaba ukifilia dhambi zako, lakini akakwambia shuka Michael, shuka Masi, shuka mtu fulani, shuka, wacha mimi nipande ili nikufilie wewe. Kama utaniamini hautakufa, bali utakuwa na uzima wa milele. Na baada ya kuelewa, lazima uamini, lazima uamini ndugu yangu. Kama hautaamini utakombolewa vipi? Lazima uamini kutoka kwa moyo wako, na ukiamini ndivyo unapata ukombozi. Na jambo la mwisho ni kukiri, lazima ukiri, umwambie Yesu, nimekubali wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lazima ukiri. Ni nani anaingia kwa uhusiano na anakataa kukiri mpenzi wake? Lazima ukiri, watu wamjue, watu wajue unasimama wapi. Lazima useme huu ni mke wangu, huu ni rafiki yangu. Lazima unakiri. Sasa utakuwa vipi umekombolewa lakini umekataa kumkiri Mungu wako? Yesu alisema yoyote atakayekataa kunikiri mbele ya umati, na mimi nikifika mbele ya Babangu nitakataa kumkiri. Na hii leo ndugu yangu, vipengele ni vitano tu, sehemu ni tano za kuelewa kukombolewa. Sehemu ya kwanza, kwa haraka nimekuambia, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Sehemu ya pili, lazima usikie habari njema, jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Sehemu ya tatu, lazima uelewe ni kwa nini ni Yesu peke yake. Ni kwa sababu Yesu peke yake ndiye hajatenda dhambi. Ni yeye alikuwa mtakatifu, hivyo kwamba kumaanisha alikuwa na utakatifu wa kutosha wa kunikomboa. Na jambo la nne ni kuamini, lazima uamini ya kwamba ni Yesu amefanya hivi kwa sababu yangu, na unaamini kutoka kwa moyo wako, hauamini kutoka kwa akili yako. Na la mwisho, lazima ukiri. Lazima ukiri, jambo la mwisho. Warumi 10:10 inasema,
tunaamini kutoka mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka midomo yetu tunapata ukombozi. So lazima ukiri baada ya kuamini. Ndugu yangu, vipengele ni vitano peke yake vya kuelewa ili uweze kukombolewa. Na hii leo ukikombolewa unakuwa mtu tofauti. Mungu akikusamehe dhambi, hakusamehei kama vile sisi wanadamu tunasameheana. Anakusamehea na anasahau. Hata kama ulichinja watu, Mungu anakuambia, nikikusamehea nitatupa dhambi zako kama vile mwanzo ulivyo mbali na mwisho wa jua. Yaani sitakumbuka chochote. Utakuwa ni kana kwamba hujawahi tenda chochote. Utakuwa mtu tofauti. Na anasema ukikombolewa anakupa uzima wa milele, sio uzima wa muda kama inavyosemekana kwa watu wengi. Watu wengi wanasema kukombolewa ni kwa muda, eti ukifanya hii umepotea. Hapana, kukombolewa ni milele na milele, kwa sababu kuokoka ni kama kufa. Tunaambiwa kwamba tukiokoka tumekufa na Yesu na tukafufuka na yeye. Na maandiko yanasema kwamba Waibrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mwanadamu afe mara moja na baada ya hapo ni hukumu. So kama tumekufa na Yesu na tukafufuka naye, ndugu yangu, hatufi tena. Yesu hafi tena. Uzima ni wa milele. Ndugu yangu, lazima ukombolewe na utakuwa kiumbe kipya. Hii leo kama umesikia sauti ya Mungu, maandiko yanasema Mungu anazungumza na mioyo yetu. Anatuambia kombolewa. Kama umesikia hiyo sauti ikikuongelesha kwa moyo wako, usiseme naokoka siku nyingine. Hii leo unaweza mpatia Mungu moyo wako. Na yeye anasema yote atakayekuja kwangu nitampumzisha. Nitampatia uzima wa milele. Nitamuokoa kutoka kwa mauti ya milele na milele, na atakuwa mtoto wangu. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, mahali umeketi, mahali umesimama, mahali unafanya kazi yako, kama unasikia sauti yangu na Mungu amekuzungumzia na ungependa kukombolewa, ningependa tukiri.